Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Na leo mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa nasi, na tuna furaha zaidi kuwa na mgeni, si mwingine ni Sheikh Juma Shughuli ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Na katika mada yetu ya leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia hukumu ya mja anayekosa kufunga bila udhuru wowote. Mtu ambaye labda mwezi mtukufu wa Ramadhan na anajua ni funga ipo, lakini hafungi na wala hana sababu za msingi za kufunga. Naam, tukirudi kwako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu tena Sheikh. Tunafurahi kupatikana tena hapa baada ya muda mrefu sana. Nadhani tukikumbuka ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Rajab. Naam. Au ilikuwa Rajab. Mpaka leo alhamdulillah tumeweza kukutana tena kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Furaha zaidi kuweza kuwa nawe tena. Alhamdulillah. Shukran. Naam, kabla tuende kwenye mada yetu. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'nu daim ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Baqara aya ya 183, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kabla tuende kwenye swali, kwanza Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, tumeweza kuingia katika mwezi ambao ni tofauti na miezi mingine yote. Ndiyo. Mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaribu kumwandalia mazingira binadamu ya kumfanya awe karibu na yeye zaidi. Naam. Baada ya mbio nyingi za miezi 11. Ndiyo. Kila mmoja na mbio zake, anajua ukaribu wake na Mungu ukoje na uko mbali kiasi gani. Ndiyo. Kwa hiyo kando na hiyo, Mwenyezi Mungu akajaribu kutufanyia na kuwekea muda ambao kwamba muda ule sisi tutakuwa karibu, atatuandalia mazingira ambao mazingira yale yote aliyotuandalia yatakuwa yanatuweka karibu na nani? Na yeye. Na yeye. Naam. Yani kutufanya kwamba turudi kwake na angalau watu kupunguza yale waliokuwa wanafanya, na labda mtu akijipanga vizuri kutoka katika mwezi wa Ramadhani akiwa ako salama. Ndiyo. Kama vile riwayati zinatueleza kwamba mtu muovu zaidi ni yule atakayetoka katika mwezi huu akiwa hajasamehewa madhambi zake. Dhambi zake lazima afanye bidii zisamehewe. No. Kuna masharti ya mtu kusamehewa madhambi, kuna masharti ya tauba. Lakini pamoja na hiyo, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingi ndani ya huu mwezi. Ametupa masaa ambayo ni tofauti na masaa mengine, masiku tofauti, siku zake pia ni tofauti. Kwa ni wakati wa watu kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na kujaribu kuwa karibu na yeye zaidi. Kwa hivyo vyote vile mtu atakavyoweza. Tunajua kuna watu wana mbio za kimaisha. Ndiyo. Kuna watu wana fursa, kuna watu nafasi zao ni kidogo. Lakini nafasi kidogo mtu yote atakayoipata aitumie kuhakikisha soma Qur'ani, kujikurubisha na Mungu kwa namna yote ile. Aya niliyoitanguliza ni aya maarufu katika ndimi za Waislamu. Naam. Ukisoma kila mmoja anaifahamu. Ndiyo. Ambayo aya hii ndio aya ambayo kwamba ilikuja kuamrisha ibada ya somo. Ndiyo. Kuamrisha ibada ambayo tuko nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ambao Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika aya imeeleza vipengele kadhaa ambao sio mada yetu, lakini itahusiana na tunapoenda. Kwanza akasema kwamba ibada ni ya wale walioamini. Khitabu ilienda kwa waumini. Kwa yoyote anayefunga
ajua ana nafasi ya kuwa muumini. Inawezekana si muumini sahihi, lakini ile kufunga inampa nafasi hiyo. Akifanyia bidii atafikia hiyo daraja. Ya ayyuhalladhina amanu, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo funga si yetu pekee yetu, kuna waliokuwa kabla pia walifaradhishiwa funga. Mwenyezi Mungu akaweka malengo kwamba funga hii, malengo ni tupelekee sisi kwenye takwa, kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wanajua takwa ni nini. Ukisema katika uwanja wa Kiislamu neno takwa, kila mmoja analifahamu kivyake. Kumcha Mwenyezi Mungu ina maana ndefu. Ukiingia katika Uislamu kuna vitu vingi sana vya kumfanya mtu awe muttaki, ambayo kama Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ana khutba nzima inayojulikana kama khutbatul muttaqin. Khutbatul muttaqin ni khutba ambayo ndani yake inaeleza muttaki, huyu tunasema la'allakum tattaqun, anatakana awe na sifa gani? Ni sifa nyingi sana ziko pale ndani. Kuna vipengele vingi sana. Kwenye kuongea, kwenye kutembea, kwenye mavazi, kila kitu kiko pale. Mpaka yule aliyekuwa anaambiwa baada ya hiyo hotuba alizimia, kwa sababu alishindwa kubeba yale maneno. Akaona, wajua watu wanaona takwa ni kitu rahisi, anaona ni kitu mtu anaweza pita haraka. Lakini Amirul Mu'minin katika hotuba ile ameeleza vipengele vingi ambavyo vyote ukitaka kuvikusanya kwa mtu mmoja si kazi rahisi. Wako na ambao labda wanafikia hapo. Lakini Mwenyezi Mungu katika ibada ya saumu ametuambia kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa maana nyingine ni kwamba ibada ya saumu inakusanya vitu vingi sana ndani yake. Yaani inamfanya mtu kukata masafa ya haraka kwenda kwenye takwa. Na ndio maana alisema la'allakum tattaqun. Kwa sababu ukifunga kuna mambo mengi ambayo unakuwa nayo. Unakuta kwa nini wakati wa Ramadhani watu wanaenda misikitini, wanaswali, kuongea watu wanapunguza, kama alikuwa ni muongeaji sana anapunguza maneno yake. Yaani kila mmoja anajiangalia katika kila kitu chake. Kama ni mwanamke alikuwa kivaa ovyo ovyo, Ramadhani ikijia anajistiri. Unaona? Sasa vile vitu vyote ambavyo viko kando kando unakuta vinakusanyika. Kwa sababu ibada ya saumu amebidi avae vizuri, amebidi aongee vizuri, amebidi alikuwa na mambo yake yote Sasa yote ukiangalia inakuja inatukusanya, inatupeleka katika ile la'allakum tattaqun. Yani ibada ya saumu imekuwa sababu ya vitu vingi. Katika zile sifa za muttaqin katika hutuba ya Amirul Mu'minin unaweza kukuta sifa nyingi mtu anakuwa nazo kwa sababu hapo ndani ya ibada ya nini? Ya saumu. Kwa hiyo la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu inshallah sote bado tuko mwanzo wa Ramadhani, atupe nguvu ya kuweza kujishughulisha na ibada na kujikurubisha kwake. Tufikie angalau nusu au robo yake inshallah. Sasa ibada ya saumu kwa Waislamu wote ni katika vitu ambavyo yeyote anayekuwa Muislamu anajua kwamba saumu ni nini? Ni wajibu. Ndio. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani watu wote wanausubiri kwa hamu. Ndio. Kwa sababu wanajua fadhila zilizoko ndani, japokuwa wanajua pia na kubaki na njaa na mengine. Lakini mara nyingi nadhani Waislamu wanaangalia wanachokipata ndani. Ndio. Kando na hii kubaki na njaa. Ndio. Nilikuwa juzi nikipita sehemu, bwana mmoja akasema mwezi wa watu kukasirikiana uko karibu. Yeye alikuwa si Muislamu. Mwenzake akamuuliza kwa nini? Sasa Waislamu mwezi wa Ramadhani umefika, utakuta watu wamenuniana sasa hivi. Watu waongeleshani. Sasa yeye nadhani anaifahamu kwamba labda sisi tunaiangalia upande wa njaa sana, lakini si hivyo. Sisi hatuiangalia upande wa njaa, tunaangalia tunachokipata ndani. Japokuwa hiyo kubaki na njaa ina nafasi yake kwenye mwili, kwenye nini. Kweli. Lakini kando na hiyo fadhila zilizoko ndani, fadhila ya kufunga kwenyewe, sisi ndio tunayaangalia. Na labda watu kunyamaza pia ni miongoni mwa athari za saumu, za kuwafanya saumu yao iwe salama. Ndio. Kwa sababu moja ya kufunga, wanasema kufunga si kubaki na njaa tu na kutokunywa. Kuna mambo mengi sana. Unasema nini? Macho yako yanaangalia nini? Masikio yako yanasikia nini? Hivi vitu vyote vinakusanywa kwenye saumu. Ndio. Kwa hiyo wakiona Waislamu katika mwezi huo watu wamekuwa tofauti. Wasielewe kwa sababu ya njaa ndio tofauti. La. Ni kwa sababu mwezi wenyewe
unawafanya watu ndani yake ili wapate zile fadhila za huu mwezi. Kuna mambo kadhaa inabidi watu wajichunge na ambayo inawezekana nje ya Ramadhani inabidi tuwe hivyo hivyo pia. Lakini kwa sababu ya hali za kimaisha na mengineyo watu hawawi hivyo. Lakini Ramadhani imeingia, angalau kwa ule mwezi mtukufu watu wanajihifadhi kwa vitu vingi. Kwa hiyo Waislamu wote wanajua uwajibu wa mwezi wa Ramadhani, kufunga kama vile swala watu wanajua ni wajibu. Hata Mkristo sahihi akitaka kusilimu, vitu vya kwanza ambavyo ataambiwa na ambavyo yeye mwenyewe kabla ya silimu pia anajua ni kwamba kuna kuswali swala ngapi? Swala 5 ambazo ni lazima. Na pia anajua kwamba mwezi wa Ramadhani kuna kufunga siku ngapi? Siku 30. Na moja ya vitu watu wanaogopeshana, ambao unasilimu unajua mambo yanaendaje kule. Ukienda kuna mwezi mzima kubaki na njaa. Kwa hiyo watu wanajua hivi vitu. Vitu kama hivi ambavyo kila mmoja anavielewa katika Uislamu vinaitwa daruriyati din. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida katika dini, kila mmoja anafanya nini? Anavijua. Hakuna mtu ambaye havijua. Unajua kuna baadhi ya vitu katika Uislamu labda paka msomi wa hali ya juu baadhi ya vitu ndo anafika kuvijua. Mtu wa kawaida havijui. Halafu kuna vitu ambavyo mtu wa kawaida yoyote yule anajua kwamba hiki ni wajibu, asipofanya ni yeye mwenyewe tu. Yaani kujua wajibu wa swala ni tofauti na kujua swala kuiswali. Anawezekana yeye anajua mimi natakana kuswali na kila kitu. Anajua swala ni wajibu. Inabakia sasa aende sehemu afundishwe namna ya kuswali na mengineyo. Kama saumu ni rahisi zaidi kwa sababu watu wanajua ni kubaki na njaa tu. Lakini ndani yake kuna masharti mengi ambayo yapo ya kumfanya mtu ili saumu yake iwe sahihi. Kuna baadhi ya wakati unafanya vitu vinakutoa kwenye funga yako. Kando na kusuhi funga, kukubaliwa funga. Unajua kuna kukubaliwa na kuwa sahihi funga. Sasa kuwa sahihi funga kuna baadhi ya vitu inawezekana mtu akafanya, akaona saumu yake iko sahihi lakini ikawa imebatilika saumu yake. Sasa hivi ni vitu vya ndani, lakini mtu yoyote anajua kwamba saumu ni wajibu. Na swala ni wajibu. Zaka ni wajibu. Hizi zinaitwa daruriyati din. Sasa hizi daruriyati din ni vitu ambavyo kila Muislamu anavitambua kwa daraja yote alionayo. Anaujua uwajibu wake, anaujua ulazima wake katika dini. Sasa kwa sababu hali ni hii, kuna watu wawili ambao tutawazungumzia. Kuna mtu wa kwanza ambaye anajua swala au saum, sitazungumzia saum, anajua saum kwamba ni wajibu. Na katika Uislamu ni jambo ambalo liko dhahiri. Halifichiki. Mwezi wa Ramadhani ukiingia kila mmoja lazima afunge. Mtu huyu akafikia sehemu ya kusema kwamba labda saumu sio wajibu. Kwa akaona kwamba kufunga si wajibu. Huyu ni mtu wa kwanza. Huyu tunamuita kwamba yeye amekataa dharura katika daruriyati din. Yani kitu cha wazi kabisa katika dini yeye amefanya nini? Amekipinga na amekikataa. Huyu katika Uislamu anachukuliwa na hukumu gani? Anaangaliwa vipi katika dini? Kupinga dharura min daruriyati din inaweza pelekea mtu kuwa murtad. Si kitu chepesi. Yani mtu leo Muislamu akasema swala si wajibu. Akasimama akasema kufunga si wajibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoa zaka si wajibu, ambao Waislamu wote ulimwenguni pamoja na utofauti wao walionao wa kimadhehebu wote wanakubaliana kwamba swala ni wajibu. Zaka ni wajibu. Saumu ni wajibu. Bali wameweka katika zile arkan, sio? Zile arkan ambazo tuna tofauti kidogo baina yetu na ndugu zetu, lakini katika zile arkan hizi zipo, sio? Wanazozihesabu. Alafu asimame mtu aseme kwamba hizi sio wajibu. Hii inampelekea yeye kuwa ni murtad. Murtad ni mtu gani? Ni mtu ambaye kwamba ni Muislamu akafanya kitu kikamtoa kwenye Uislamu. Kamtoa kwenye dini. Maulama wanasema tatizo sio yeye kukataa saumu tu. Kukataa saumu kwake kunapelekea katika mambo mengine. Kivipi? Aliamrisha saumu ni nani? Mwenyezi Mungu. Aliyeitekeleza saumu katika uwanja akatuambia sisi ni nani? Ni Mtume. Kwa hiyo tuna kitu tunakiita tauhid. Tauhid
ni katika zile vitu vya kiimani zile zenyewe. Katika vitu muhimu katika imani yetu moja wapo ni tauhid. Pili wanazita usuluddin, yani zile misingi ya dini. Tauhid. Pili ukitoka kwa tauhid unakuja katika nini? Utume. Ambao utume ni katika vitu ambavyo kwetu sisi ni asili katika dini. Yani wewe ukiwa ni Muislamu alafu uamini tauhid, wewe si Muislamu. Sababu kitu cha kwanza cha Muislamu ni aamini kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Na vipengele vilivyoko katika masala ya tauhid ya Mwenyezi Mungu. Na pili aamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume. Mtume wetu na ni mtume wetu wa mwisho. Kwa hiyo yeye anapopinga kile anachokipinga, hapingi tu nini kama ibada. Anapinga yule aliyemuamrisha, aliyeamrisha ile ibada. Kwa hiyo ana shida na Mungu. Alafu pili ana shida na nani? Na mtume. Ambavyo hivi ni katika zile tunazita usuli. Kwa hiyo mtu akiwa Muislamu, akiwa hana itikadi na tauhid, hana itikadi na nubuwa, huyo hatumuiti kwamba yeye nani? Ni Muislamu. Kwa sababu kitu cha kwanza mtu akiwa Muislamu akiingia katika dini wanaambiwa afanye nini? Apige shahada. Shahada yake ni ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwanza anashuhudia kwamba hakuna Mungu isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na anashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivi vitu viwili vinamuingiza yeye katika Uislamu. Kwa hiyo kuamini kwamba Mungu ni mmoja, kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah, ni kumaanisha kwamba unakubalia ni mmoja. Na vipengele vinavyokuja chini yake ni gani? Ni kwamba lazima wewe umtii. Sababu ndio maana ya tauhid. Unaamini yeye ndiye anayekufanyia wewe kila kitu. Kweli. Kuna vitu ambavyo anaviamrisha ambavyo lazima sisi tutii. Kuna vitu ambavyo anavikataza, lazima sisi tukatazike na vitu vile. Kwa sababu yeye ndiye mlezi, yeye ndiye ametuumba, yeye ndio hivi vitu vyote vinakuja vinaingia pamoja. Kwa hiyo wewe ukisimama ukipinga au umempinga yule kuamrisha. Ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna vitu tofauti. Kuna wakati unasimama unapinga tu, alafu kuna wakati unapinga kivitendo. Hivi vitu viwili tofauti Kuna wakati wewe unasimama, unasema kabisa mimi wana imani yangu ni kwamba saumu si nini? Sio wajibu. Kwa hiyo mtu ana uhuru. Afunge asifunge, jamani si wajibu. Kwa lugha nyingine yani Mwenyezi Mungu hajatuamrisha hivi vitu. Mtume hajatuamrisha. Hii umesimama kabisa umesema. Hukumu yake ni tofauti, na kuna mtu hasemi haya maneno. Yeye anaamini kwamba ni wajibu na kila kitu. Lakini kwenye vitendo sasa tunaweza mhukumu kwamba huyu bwana anasimama wapi. Lakini kisheria bado kuna namna yake ya kumwangalia. Tutakuja tuangalie huko upande wa pili. Kwa hiyo lakini murtad akiwa mtu ni murtad, hii ni kwa sharti ana elimu, sio yote yani. Ikiwa mtu labda elimu yake ama wajua siku hizi kuna mambo mengi yanaingia katika jamii. Kuna shubha wanaziita ambazo zinazalishwa katika umma kwa mtu ambaye imani yake haijatulia, kwa mtu ambaye elimu yake haiko vizuri, anaweza akateteleka kwenye imani yake. Kwa sababu ya mitandao siku hizi ni mingi na kuna siasa nyingi za kidini ambazo zipo. Ikiwa mtu kwa sababu hana elimu, hana maandalizi ya kujua undani wa vile vitu, ama kuna shubha ambayo imemteka ikamfanya aamini hivyo, hii ni story tofauti. Yule anayeamini kabisa ana elimu yake na anajua kabisa kwamba kutiba alaikum kama kutiba alladhina min qablikum, na hivyo akasimama kupinga, ndio huyo anahesabika kwamba yeye ni nani? Ni murtad. Kwa hiyo ametoka katika dini. Na kama tulivyosema, kwa sababu saumu si saumu tu, bali inapelekea kutilia shaka tauhidi yake, inapeleka shaka pia kwenye kuamini kwake utume wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana Shah, hata tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi na awamu yetu ya kwanza. Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kufaidi zaidi kuhusiana na kile ambacho Sheikh ameweza kuelezea. Ameelezea mengi katika awamu ya kwanza na ametuelezea kwa undani haswa maana ya aya ya saum na ni kwa nini saum ilikuja, ni kutuleta sisi karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyojua, ndani ya studio zetu tunaye si mwingine ni Sheikh wetu Sheikh Juma Shughuli ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na mada yetu ambayo tulikuwa tumeiweka mizani kuhusiana na hukumu ya mja anayekosa kufunga bila udhuru wowote. Na katika awamu ya kwanza ameweza kutuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na tofauti za hao watu. Ametuelezea kwa wingi zaidi, ametuelezea nini maana ya aya katika Qur'an kuhusiana na swala zima la saum, na pia katika hii awamu ya pili atatueleza zaidi kuhusiana na hao watu wawili na zipi ambazo ni hukumu zao. Naam, bismillah. Naam. Katika kipindi cha kwanza tumejaribu kumwangalia mtu ambaye yeye amepinga moja kwa moja uwajibu wa funga, ambao tumeeleza kwamba atakuwa ametoka kwenye dini kwa sababu amepinga kitu ambacho ni wazi katika dini. Na nadhani ni mbinu moja ya kuhifadhi Uislamu pia. Kweli. Watu wasipite tu vile mtu anavyotaka kupita, kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu na ndio dini yetu ya mwisho pia. Kwa sheria zilizopo ndio sheria za mwisho. Ndio. Na ndio maana zimewekewa mikakati ya kulindwa. Na lazima zifuatwe. Hata Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu ameilinda kwa sababu vitabu vilivyopita vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mikono ya watu ambao iliingia ndani. Kwa hiyo unafika kuna baadhi ya vitu ukiviangalia tu unakuta si Mungu. Kabisa. Baadhi ya vitu ukiviangalia unajua huyu si Mungu, huyu ni binadamu. Ndio. Alafu kuna baadhi ya vitu bado viko ambavyo vinaeleza kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kitabu chetu ni cha mwisho Qur'ani. Ndio. Na sharti yake ni kibaki mpaka kiyama. Ndio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka ahadi ya kufanya nini? Ya kuilinda Qur'ani. Na vile tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kushusha Qur'ani, mwezi wa akalinda kila kitu cha Qur'ani. Sasa inabaki tu watu wanafanya mambo yao, lakini nasi za Qur'ani zimebaki vile vile na mpaka siku ya kiyama, kwa sababu ahadi nani ameweka? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata katika masala ya kisheria na nini, ndio maana unakuta katika Uislamu kidogo watu wako na hisia kali wakati ukicheza na dini. Kwa sababu watu hawezi kuvumilia. Imebaki ni dini ambayo imejihifadhi. Kuna Uislamu na Waislamu mawili tofauti, lakini watu wanajaribu kuihifadhi dini ibaki kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka ibaki. Kuna mtu wa pili ambaye yeye anaamini kwamba saumu ni wajib. Swala ni wajib, zaka ni wajib. Lakini huyu mtu kivitendo anasema hivi vitu si wajib. Ni tofauti. Sasa kimdomo yeye anakubali kwamba ni wajib, lakini kivitendo tofauti. Kuna shaka mmoja alikuwa akisema kwamba sisi tunaweza jiona kwamba hatumtukani Mungu wala hatumfanyii, lakini maasi tunayoyafanya kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja, unajaribu kumshusha Mungu nafasi yake alionayo. Kwa sababu yeye amesema fanyeni hiki, katazikeni na hiki. Alafu sasa kile ambacho amesema tukatazike nacho, sisi ndio tunakifanya. Kwa hiyo wewe utasema naam, imani yako ni kwamba hiki ni haramu. Ndio. Imani yako ni kwamba hiki ni wajibu. Ndio. Lakini pamoja na hicho cha wajibu hukifanye na cha haramu hukiache. Ndio. Ndio. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe pamoja na kwamba kimdomo, inawezekana pia kiitikadi yako unasema kwamba Mungu, tauhid, Mungu mmoja na amri yake ndio tunatakana kuifuata, alichokikataza tunatakana kukiacha. Mtume Muhammad ni mtume wetu, tunatakana alichokisema maatakum rasulu fakhudhu, sio maatakum wa manhakum anhu fantahu. Hivi vyote tuko navyo katika vichwa vyetu, lakini kivitendo ikawa ni tofauti. Mtu huyu anaitwa mutahawin katika lugha ya kidini, ni mtu ambaye anazembea
katika mambo ambayo yeye anajua kabisa kwamba mambo haya nafaa nifanye, na vile vile kitu hiki nafaa nikatazike nacho. Katika swala wanamuita mustakhifun biswala, mtu ambaye kwamba kwa mfano anajua swala ni wajibu, anaswali lakini haswali kwa wakati. Si watu adhuhuri imefika hauna habari kamwe. Unakaa mpaka mwisho unaenda unaswali. Ama wakati mwingine inakupita kabisa, unasema nitalipa. Baada hapo nitaswali. Hii inaitwa istighfaf. Yani ni kuishusha ile swala, ile ibada. Ukaiweka daraja ya chini. Ndio. Wale wanaiweka katika daraja yake ni wale ikishafika ule wakati tu kila kitu kinaachwa. Kuna watu wako hivyo. Kila kitu, kama jamii za Somali kwa huku kwetu. Ni watu ambao mmoja ya mambo yao unakuta wakati wa swala sehemu za biashara zimefungwa. Watu wote wameenda kuswali. Si Ramadhani, hata wakati mwingine. Unakuta wamefunga kila kitu, wameenda zao. Yaani ule wakati ukifika ni wakati wa swala. Kumaanisha kwamba huyu mtu ameipa umuhimu ile swala, na ile amri ya Mungu imemgonga wakati ule ikifika. Yaani ikifika tu wakati kuna kitu kinamsukuma kwamba sasa kuna kitu hujafanya. Mungu ana amri ambayo anakuita nayo. Kwa hiyo anatoka anaenda kuswali. Katika swala, katika somo ni hivyo. Kuna watu ambao hawafungi. Hana udhuru wote wa kutofunga. Kuna watu ambao, kwa sababu katika Uislamu hii ibada ya somo inapokuja ina masharti mengi ya kumfanya mtu kwake iwe ni wajibu kwake. Si ni wajibu kwa kila mtu. Kwa mfano mtoto mdogo si lazima kwa kufanya nini? Kufunga. Ndio maana imewekwa sharti moja ya kuwa wajibu somo kwa mtu ni wakati akifanya nini? Akiwa amebaleghe. Na kuna masharti mengi katika fiki ambayo yapo. Kuwa na akili timamu, mwenda wazimu lazimishwi kufanya nini? Kufunga. Somo kwake si wajibu. Awe ako salama, kwa mfano awe hajazimia. Inawezekana kuna mtu usiku alizimia mpaka akiamka ni magharibi siku ya pili yake. Huyu tuseme somo ulikuwa wajibu kwake. Azimia ni wajibu vipi? Unaona sasa katika dini kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa mikakati ya watu waielewe ibada inakuja ni wajibu kwa nani. Mtu akiwa kwenye safari si lazima kwa kufunga. Safari ile tunayojua ya sharti za safari zikiwa zimetimia. Mtu akiwa mgonjwa ambao ugonjwa ule lao atafunga, utazidi au atafanyika nini. Hivi yote ni vipengele. Mwanamke akiwa katika siku zake, akiwa kwenye nifasi. Hivi vitu vyote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka namna ya kila atakaye kuwa wajibu kwake ibada au ana uwezo nao ibada ile. Hasa ibada hizi ambazo kiasi fulani tukiziangalia uwezo kiziona ni nzito. Katika ibada kwa mfano ya haji, alisema man istataa ilayhi sabila. Atakayeweza. Sababu kuna safari ya kwenda hapa kwenda haji. Kwa lazima kuna maandalizi. Zama hizo watu wakitembea au wakitumia sijui farasi, sijui wakitumia ngamia. Zama zetu na mambo ni rahisi, ni ndege, lakini pesa zake sasa. Ndio. Utajipanga vipi, usafiri, pasipoti, nini? Na tumepandishiwa. Yote kujipanga kitambo ufike pale nyumbani umeacha vipi na kila kitu. Sasa paka hapa mtu tutasema ana uwezo. Akiwa na uwezo ibada hii inakuwa wajibu kwake. Ikiwa hana uwezo si lazima kwake. Ndio. Ibada ya funga hivyo. Kuna vitu ambavyo ni wajibu kwa mtu kwake baada ya yale masharti ambayo baadhi yake tumeyataja yakitimia. Ndio. Masharti yale yakitimia kwake ibada ya somo inakuwa kwake ni wajibu. Kwa hiyo mtu huyu ndio tunamzungumzia ambaye masharti yote ya kufanya ibada ya funga iwe wajibu kwake yapo, na pamoja na hiyo akawa yeye hafanyi nini? Hafungi. Anatafuta visababu. Unajua kuna visababu na vatumbo. Kuna mishipa, kuna ngiri. Kuna mambo kadhaa ambayo mwezi huu kiingia huwa yanafanyika. Hii sasa ikiwa mtu si mgonjwa kweli,
hana ngiri, hana mshipa, hana nini, anatafuta tu visababu vya kuikimbia ibada ya funga, huyu tunamuita kwamba ni mtu anayecheza na ibada. Katika fiki nimeangalia baadhi ya hukumu ya mtu kama huyo, anatakana apigwe viboko. Laki sawa sawa. Apigwe viboko 25 vizuri. Kumtia adabu. 1 mpaka 25. Lakini muhimu watu wajue na kwamba baadhi ya hukumu huwa hazifanyi kazi isipokuwa katika wakati ambao serikali ni ya nini? Ni ya kidini. Naam. Serikali ni ya kidini, Kweli. ya Kiislamu. Kuna baadhi ya vitu vingi sisi katika dini yetu ambavyo tumeviacha kwa sababu mazingira tunayoishi sio mazingira ya nini? Ya kuvifanyia kazi vitu vile. Kabisa. Lakini ukirudi katika Qur'ani utakutana navyo. Kwa mfano mzinifu, si tuna hukumu yake, sio? Kwa mfano mwizi, ndio. Katika Uislamu kuna hukumu. Ndio. Na nyingi sana ambazo zipo katika dini. Lakini kwa nini Waislamu hapa utashika Muislamu ni mwizi lakini huwezi kutekeleza ile hukumu? Kwa sababu sisi tuko katika nchi ambayo kwamba si nchi ya kidini. Hukumu zipo wanaziita ahkamu wadhiya zilizowekwa katika serikali ambazo hizo ndio zinafanywa kazi. Lakini leo tukirudi kidini, atakana hakimu shar'i, yule mwenye kushikilia sheria katika dini, au bwana ikithibiti kwamba kweli yeye anacheza na ibada, hafungi, basi atakana apigwe viboko vingapi? Viboko 25 vya kumtia adabu. Naam. Vya kumuonyesha kwamba bwana unachokifanya si mchezo. Unaona kama Zanzibar ni nchi ambayo kwamba ni Tanzania, lakini kule wala serikali pia kiasi fulani, ile serikali walioko takriban wote ni Waislamu. Pamoja na hiyo ndio utakuta katika baadhi ya vitu mwezi wa Ramadhani ukiingia utakuta wanashadidia baadhi ya vitu kwa sababu wao wana uwezo kiasi fulani wa kulifanya hilo. Kwa sababu waliopo ni Waislamu ni wengi, na ndani ya serikali takriban waliopo wote ni Waislamu. Kwa sababu ya ile tamaduni ya kidini unakuta labda watafunga hoteli, labda mchana zisifanye kazi, watu wasitembee uchi, sababu si baharini na mambo mengi. Hata nyuma wamewafanya watalii lazima wavae vizuri, wasivae vile wanavaa huku kwetu. Ndio. Kwa sababu ya kuchunga ile tamaduni yao. Sasa ikiingia wakati wa Ramadhani wanazidisha ile, kwa sababu sasa ni Ramadhani, wanajaribu kufinyilia kiasi fulani kuweka mazingira mazuri na kuwafanya wale ambao wanacheza pia na saum wasichezee. Pamoja na hiyo, tukienda mwisho ni kwamba huyu akija baadaye saumu hii anadaiwa, inabidi alipe, apenda sipendi. Na pia kuna mambo ya kafara kwa sababu amefungua kwa kusudi. Kuna watu wanafungua kwa dharura. Huyu ni makusudi kabisa, yeye ameamua kutofunga. Kwa hiyo atakana ajue atekeleze kafara gani. Kuna kafara ambazo zinaelezwa ndani ya Qur'ani ambao ni kuacha mtumwa, kufunga miezi 2 mfululizo na kuwalisha maskini 60 ambayo hii ipo ndani ya fiki. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba watu wasichezee ibada na si kali, si tumefunga na tuko sawa. Alhamdulillah. Kwa hiyo kila mmoja anaiweza maadamu zile sharti za kuwa wajibu kwake saumu zipo. Na tuna watoto sisi ambao unafunga hawajabalee. Lakini kwa wale mazoezi mtu anafunga siku nzima na ni mtoto mdogo, wewe mtu mzima unashindwa na lipi? Haushindi. Shukrani sana Sheikh kwa hilo, umeweza kutuchambulia zaidi kuhusiana na hiyo hukumu ya mjane kosa kufunga bila udhuru wowote, na pia tuchambulia masuala mengi kuhusiana na hilo. Na shukrani sana kwa wewe kuweza kufika katika studio zetu na kuweza kutufaidisha na mawili matatu na kumfaidisha mpenzi mtazamaji na mawili matatu kuhusiana na mada hiyo. Naam. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili ya Ijue Dini Yako umeweza kufaidika na mawili matatu. Jua ya kwamba unajifungia wewe binafsi na kwamba hiki kitu unachokifanya ama ibada unayofanya ni wajib. Saum ni wajib, ninakulazimu wewe kuweza kuifunga kama hauna udhuru wowote. Hakikisha ya kwamba unamtaka
Allah msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haizi kosa kusamehe kwa sababu ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na kwa hayo machache ningependa nikwambie maasalam.